الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر المسلمين وأصلح معيشة المسلمين. اللهم وأصلح بلاد المسلمين وأمراء المسلمين. اللهم أصلح نياتنا وأحسن ختامنا. اللهم اجعل خير عمرنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم آمين. إن شاء الله كاسيكا ليو صارتك كوني إيمان، لكن كونك كا nafasi ya kuzungumzia tafadhulu ahlul iman, yani watu wa imani wanavyozidiana au daraja za watu wa imani. Insha Allah, ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, kwa naomba kama ungefungua sura Fatir aya 32 insha Allah. Ndiyo tutakiwa mada yetu ya leo, Surat Fatir aya ya 32 insha Allah. Napata dakika moja au mbili insha Allah kufungua hiyo Surat Fatir, kisha tuendelee. Aya 32 Fatir. Kisha kuwa umeshakuwa na msahafu insha Allah, yani wakati sasa tuendelee. Surat Fatir aya 32, aya 32 inasema: thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsihi waminhum muqtasidun ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. يعزمه سبحانه وتعالى أن أسمك أذكي آية إيشا تمواريثيشا كتابه هاو أمباو تلوى وتهوى ميونغون مواء وجاويت أتياو يوفو علي جذلومو نفسياكي نايوفو وكاتيكاتي نايوفو علي تنغولية katika mambo ya kheri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo fadhila kuu. Na kabla hatujaendelea kabisa, hiyo bado hatujaanza kuichambua, kwanza kwanza tutazame hizi mufradat. Thumma awrathna alkitab, kisha tukawapa kitabu au tukawarithisha kitabu. Kitabu hapa ni Qur'an. Alladhina istafayna min ibadina, au tuliowachagua katika waja wetu. Nao ni yapi? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Yani umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma ambao ulichaguliwa katika umma zote au kwa ni umma bora, na kwa hivyo tu kwa sababu huwa tunaonyana mabaya na tunamrishana mema. Sasa atakuwa ni waja ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kawachagua na kawarithisha kitabu. Minhum, miongoni mwao. Zalimu li nafsihi, yani wanaidhulumu nafsi yao, yani kudhulumu nafsi yao, zalimu li nafsihi bitaksiri fil amali bihi,
qua vivendo zema ili kuweza kuinufaisha nafsi yako lazima utende vitendo vyema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man 'amila salihan fali nafsihi waman asaa fa'aliha, ambaye atakayetenda matendo mema basi ni kwa ajili ya nafsi yake, na mwenye kutenda matendo mabaya basi huyo ni mwenye ndio mwenye anadhulumu na sheka kuangamiza nafsi yake. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura Isra, man yahtadi fa innama yahtadi li nafsi, atakayeongoka basi ameongoka kwa ajili yake, kwa ajili ya nafsi yake. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na mwenye kupotea basi atakuwa amepoteza nafsi yake na kubebesha mzigo nafsi yake. Hiyo ndio hapa minhum dhalimun li nafsihi ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات ذلك هو الفضل الكبير. سأصفت المقدمة تكتك أي آية قبل تجند وكوانزا فمنهم ظالم لنفسه وليظلم نفسه ومنهم مقتصد لم ينقل معه نكاتك وكاتك ومنهم سابق بالخيرات ناوينجين أني وني كتنقلياكو كمبليا خيري kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya makundi matatu Mwenyezi Mungu kayataja katika hii aya, na ndiyo makundi ya watu wa imani. Tafadhalu ahlul iman, ndiyo iko katika hii aya hivi. Na kabla kutenda kwa hizi kwenda kundi tatu, na nakuomba msikilizaji ujitahidi uingie kiakili na kimwili na kihisia, na uweze kujitizama uone uko katika kundi gani na unastahili katika kuwa kundi gani. Hiyo ndio tunaposema kukumbushana, ndio fadhila ya kukumbushana kila mmoja tuweze tukationa penye niko wapi na natarajia kwenda wapi. Sasa katika tukirudi katika hiyo aya, tunakuta Mwenyezi Mungu kawasifu kwamba kuna watu wamedhulumu nafsi yao, yake ndio ya chini kabisa, na wengine wako kati, oho, hiyo ndio katikati, na wengine wako juu, sabiqun bil khayrat. Sabiqun bil khayrat bi idhnillah, wana tunawaita minhum kamilul iman. Kamilul iman, sasa mtu mwenye imani huwa anafanya nini? Huwa anakimbilia kwenye khairi. Na kundi la pili, wa minhum duna dhalika. Duna dhalika maana yake yani hayuko kule, lakini hapa amekosea huku, amekosea huku. Alafu na nini? Manhum naqidul iman. Naqidul iman min ajli ma'siya, ndio mwenye kudhulumu nafsi yake kwa ajili ya makosa. Nakumbuka ndugu zangu Muislamu kuwa tuliona hapo mbele kwamba kutokana na taarifu ya ahli sunna wal jamaa, imani ni nini? Kutokana na ahli sunna wal jamaa, imani ni kuamini kwa moyo, kuamini kwa moyo na kukiri kwa ulimi na kutenda vitendo na kutenda vitendo na viungo vya mwili. Kwa maana yake mtu anaweza kwa ufupi naweza kusema qaulul yani qaulul qalb wa qaulul lisan, kundi la kwanza. Alafu kundi la pili amalul qalb وعمل اللسان وعمل الجوارح. نتكلم لكم بذلك صبت الشيطان يقول رد يا متن قول القلب وقول اللسان. أنا كوا باكو قولي يا مويو قولي يا فيتندو. فرز قولي يا مويو نينيني قولي يا فيتندو نينيني. قولي يا مويو نكونويا, kauli ya moyo ni kunuia. Na kunuia narudi tena mara nyingi, kwa sababu tunasahau huko, tunasahau vitu vingine. Kunuia sio kitendo cha ulimi wala sio kitendo cha mdomo, isipokuwa ni kitendo cha moyo, na hicho kitendo ni kauli, kauli ya moyo. Wa kaulu lisan sio ni kushuhudilia, uzikiri, kuomba msamaha, hiyo ni
Sisi sema zungumza kwa kutamka, hiyo ni kauli e, kaulu lisani. Ndio kundi la kwanza, hilo kwanza la kauli. Alafu kundi la pili ni la vitendo, amali. Tena kuja amalu lqalb, kuna vitendo vya moyo. Wa amalu lisani, na vitendo vya ulimi. Wa amalu ljawarih, na vitendo vya viungo. Vitendo vya mutumesha na kauli ya moyo. Sasa, vitendo vya moyo ni vipi? Kupenda, kuchukia, kutaraji, kuokopa. Hivyo vyote ni vitendo vya nini? Vitendo vya moyo. Ama vitendo cha ulimi. Vitendo cha ulimi ni kutamka. Vitendo cha ulimi ni kufanya nini? Ni kutamka. Ama vitendo vya viungo. Vitendo vya viungo ndio kuna kutoa, kuna kutembea, kuna kuona, kuna kusikia, kuna kugusa, kuna viko vitu vingi, jihadi. Hiyo vyote hivyo ni vitendo vya nini? Vitendo vya viungo. Sasa mfano kama wakikuuliza al-sunna al-jamaa, unaweza kusikia walisema jamaa mmoja anakuambia al-iman, anakuambia qaulun wa amal. Sasa kwa qaulun wa amal ndio nini? Maneno na vitendo. Maneno na vitendo mwana kusudia nini? Kaulu al-qalbi wa kaulu al-lisan. Na amal, mwana kusudia nini? Amalu al-qalbi wa amalu al-lisan wa amalu al-jawarih. Sasa unafo siki amal, kaulu wa amal. Usitua kasi kaulu na amal tumba saa. Ni kaulu, mwana kima gawa nika na vitendo inivyuili. Kaulu al-qalbi wa kaulu al-lisan. Manake yani kauli, manake ni kauli kwa Kiswahili au maneno. Kuna maneno ya moyo na maneno ya ulimi. Unaukisikia vitendo, unasikia ni vitendo vya nini? Vya moyo na vitendo vya nini? Vya ulimi na vitendo vya viungo. Sasa ndio ukisoma vitabu utakuta alisoma jamaa anaanza kukwambia ni imani nini? Ni kauli na vitendo. Maana kwa nimekuwa nakusudia. Na hapo tena tulisema kwamba yazidu bitta'a, huwa inazidi kwa utiifu, na kila unapomtii Mwenyezi Mungu basi imani inazidi. Wayankusu bil ma'siyah, na unapomwasi Mwenyezi Mungu basi ile imani inafanya nini? Inashuka. So maana yake imani huwa inapanda kwa vitendo vyema, kwa kumtii Mwenyezi Mungu, utiifu wa Mwenyezi Mungu, na huwa inashuka kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutajia hizi daraja. Na kabla tujenda mali, kumbuka aya Mwenyezi Mungu anasema qalat al-a'rab amanna qul lan tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum wa bayd wal kullu kam tu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema sisi sasa tumeamini, si waaminifu. Mwenyezi Mungu kabla mtume Muhammad waambie na mwe hamjiamini, isipokuwa mmefanya nini? Mmekuwa waislamu. Semeni tumekuwa waislamu mpaka pale imani itakapoingia kabisa kwenye nyoyo zenu. Sisi kwa sababu Uislamu na imani, kama tulivyoona tena daraja za Uislamu ni tatu. Pako daraja nini? Daraja za dini tatu. Ya kwanza ni Uislamu, ya pili ni imani, ya tatu ihsan. Tuliziona, umeona? Ya kwanza Uislamu ambao ndio ya chini, ya pili nini? Imani, ya tatu ihsan. Na tukasema ya Uislamu maana yake anakuwa kuna imani, lakini imani iliyokuwa basic. Sasa ana pako na ni ya pili ni imani, maana yake ni imani vipi? Maana kumetekeleza arkani za imani vizuri, kisha ukaenda katika imani yako ukawa umeamini kweli kweli. Ama ihsani ni kukumbani zote mbili, unavichanga, yani umevitenda, unavitekeleza na imani pale pale. Kivipi? Kama vile mtume alivyosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani unapotenda vitendo na unaamini na unatenda vitendo kama vile unamuona Mwenyezi Mungu. Unavitenda vitendo vya kumwabudu kama vile unamuona Mwenyezi Mungu. Na baada tena hapo, na kama humuoni basi yeye anafanya nini? Anakuona. Hii ndio inakupeleka juu katika daraja hiyo ya sasa. Sisi kwa hapo tulikuwa tukugusia tu kukugusia ili tuweze tukafahamu hii aya vyema. Sasa katika hii aya tumesema tumeona makundi matatu. Ya la kwanza kalu iman. Ya pili man duna dhali. Ya tatu naqidu iman min ajli al-ma'siyah. Sasa tuanze kundi la kwanza kuliona.
كرت ايمان دجان ومسلم امبون دي من يزمون مسكتي اي سابق بالخيرات باذن الله وللي امبونا وانا حركيه كوني ويما وانا تونا ويما باش هابو دورا كيبيا sio kama excuse la tupangu kandani yetu na kimbilia, lakini wenyewe wakipona wema tu hapo ndio wanakimbilia. Sasa hao ndio wakina kamilul iman. Sasa nifahamini askari wa kamilul iman itakuwa vipi? Namba moja, wa huwa man fa'ala alwajibat, mwenye kuwa kamilul iman ni mwenye kafanya maamrisho, fa'ala alwajibati walmustahabati, na vile ambavyo ameambiwa afanye, alipendekezwa ili avifanye, inapendeza kuwa avifanye, basi yeye kafanya wajibu kisha akafanya sasa na yale ya kupendeza akayafanya. Bwana huwa man fa'ala alwajibat walmustahabbat, yani ukifanya wajibati tu hauwezi kuwa sio kama utakuwa katika ile kadhi iman. Hapana, ukifanya wajibat sasa maana unapaswa kuongeza tena walmustahabbat. Hizi mustahabbat ndio nini? Au mustahabbat ndio sunna, na sunna tunaona kama watu leo alhamdulillah walizoea kusoma nani mausuli fiqhi alhamdulillah, wanasoma Mwenyezi Mungu awazidishie khairi, yani yani katika nani almustahabbat au sunna mandub imegawanyika katika nani tatu, mandub ya qasm ila thalatha, mandub muakkada ومندوب المفضلة ومندوب زائدة. Yani iko mandubu ambayo ni hii muakkada imetiwa mkazo, na iko na mandubu ambayo yani imefadhilisha ni bora kuwa nayo, na iko na mandubu ambayo ni ziada. Sasa yeye huyu mtu hapa, huyu anafanya zile wajibati kisha na hizo sunna anazikanyaga zote, yani zote anazifata, penye pako sunna basi ndio kwake, penye pako nani hiyo nani maamrisho hapo ndio kwake. Na si hivyo tu, hiyo maana yake ndio A. Sasa B yake ni nini? Wataraka almuharramat, kisha akaacha maharamu. Akaacha haramu kabisa. Wataraka almakruhat, kisha akaacha vitu vya karaha hivyo kuirahisha. Sasa fanya naweza kusema mimi watu kama vile mimi atakusoma ile usuli fiqhi, hivi vitu mvingi muharamat ni kitu gani? Wajibat ni kitu gani? Mustahabat ni kitu gani? Na hii makruhat ni kitu gani? Wajibat ni wajibu, ni kitu ambao wanachuoni wanasema kwamba alwajib huwa ma talaba shari', huwa ma talaba ash-shari' fi'lahu talaban jazima, maana yale ambayo mwenye kuweka sheria ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume wake, sasa katuamrisha, sasa hiyo amrisho talaban jazima ni amri ambayo lazima itekelezwe, lazima fanya nini? Itekelezwe. Kama sala tano, hiyo ndio katika nini tuwezeka nini wajibati hizo. Sasa na hukumu yake ni ipi wajibati, kusudi nijue hukumu yake ni ipi hii wajibu, hii hukumu ni unasema hii ni wajibu bwana, hii ni wajibu. Kwa kusikia wajibu maana yake ni yenye Mwenyezi Mungu au Mtume Muhammad sala kakuomba ufanye, tena hiyo ile amri hiyo maanake lazima itekelezwe, hiyo amri lazima itekelezwe, ndio wajibu. Sasa hukumu yake ni nini? Yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu, yani mwenye kuifanya huwa Mwenyezi Mungu anamlipa thawabu, alafu mwenye kuiacha Mwenyezi Mungu huwa anamwekea iqabu ikiwa hata tubia. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullah akaongeza kitu kimoja, yeye kulikuwa kusema kwamba yani yuthabu fa'iluhu, anakwambia yuthabu man imtathala bi amri llahi, yani mwenye atafanya kwa kufanya amri ya Mwenyezi Mungu kwa nia ya ujila Mwenyezi Mungu, basi huyo atapata thawabu. Ambaye atakayeacha huwe na nia usio na nia, basi wewe utapata nini? Utakuwa na mtu mwenye kustahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio wajibu. Sasa unapaswa wajibatu ni nyingi sasa. Wajibatu na yake nani? Mambo ya kuwajibika. Ama wajibu ni wajibu mmoja, ama yakiwa wajibatu mambo yenye kuwajibika mengi.
Sasa ujue kwamba wajibat manake ndio amri ya kwanza, maana Mwenyezi Mungu amekuamrisha unatekeleza kabisa. Sasa unakuja liki almustahabbat. Mustahabbat ni kitu gani? Mustahabbat ni miongoni mwa majina ambayo watu wamesema usilifi kwa nisi mandub. Sa ile mandub, sasa ndio na jina lingine mustahab, lingine sijui, inakuja majina mengi. Lakini kitu gani ya mandubu? Mandubu, wanachuoni wanasema, huwa ma talaba sharia. Huwa ma talaba sharia. Ni amri kutoka kwa nani? Kwa mwenye kutoa sheria, na kuzunajua kama kutoa sheria ni Mungu au mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa ma talaba sharia fi'lahu. Mwenyezi Mungu katuamrisha tufanye nini? Katuamrisha tuende hilo jambo. Lakini alipotuambia amrun jawabi ghairu jazim, maanake sio lazima ifanyike, ila Mwenyezi Mungu kakupendekezea wewe, kakwambia ufanye. Maana kuna wengine wanasema hapana, basi sababu ni sunna hiyo, kwa sababu sikuwa tunaita sunna tunafikiri ni sunna tu basi ni hadithi. Hapana, wewe mfano mdogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura al-Baqara anatuambia kwamba ninyi watu mlioamini, ambapo utakapopeana madeni basi muandike kwenye karatasi, muandike mafikiano, naandike kati yenu mwenye kujua kuandika naandike alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kule Mwenyezi Mungu akasema ikiwa watamtaminiana huko basi yule aliyeaminiwa asivunje uaminifu. Maana hii Mwenyezi Mungu ni amri imetoa baada kutoa amri, lakini sio kwamba ni amri itapaswa kutekelezwa, maana inawezekana Mwenyezi Mungu ule uwezekana akasema hata kile aamini afanye. Maana basi ndio tuliseni mandugu, maana ndio katika mustahab na zingine za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia tena nataka ufahamu, sio kwamba kila sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sunna tu, ziko ambazo sunna ambazo ni wajibu. Kama sunna yote inakuja ina tafsiri farad, inakuja ni bayan, tunataka bayan. Imam Shafi rahimahullah ameweka katika kitabu chake Risala, alisema bayan ni nini? Iko bayan aina nne, basi mimi nakuwa tu aina moja. Huwa ma farad Allahu وما احكم ما احكم فرضه في كتابه وبين كيف هو بلسان نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. مش فاكر سمعي يعني نياله من عز الله سبحانه كامريشه ما عليه امريشه بس حكبينيشه في كتابه تاع مungu لكن كبينيشه كولمي وا متومه واكي تمام. هي دي تنايتها نيني يقول سنه هو ني سنه تمبدي ني فرض يسوك سما ونكوجا كسبت ني سنه يعني هي ya hii ni sunna bwana, hiyo ni sunna bwana, imetoka hadithi ni sunna bwana. Hapana, hadithi zina makundi, liko hadithi ambalo ni nini, ni faradhi, sio hadithi ni faradhi. Hiyo ndio tunasema kama mustahabbat. Sasa mustahabati, sasa hukumu yake ni nini? Hukumu yake yuthabu fa'iluhu, mwenye kutenda kile kitendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu humlipa, anampa thawabu. Wala yuakabu tarikuhu, ambaye hakuna nini akufanya basi Mwenyezi Mungu hamwadhibu. Lakini hapa ndio tunataka upate attention. Ikiwa mwenye kata kuifanya amekana, basi inawezekana katoka hata katika Uislamu. Lakini kama ameacha kufanya kwa sababu ya uvivu, hapingi, anaamini huyo kwa Muislamu, lakini hapati hapo thawabu. Mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha tu sali witri. Sasa kama sikusali witri napata dhambi? Hupati dhambi, lakini unapata hadithi na kwamba man lam yuwatir laysa minna, ambaye kufanya witri haiko miongoni mwetu. Sasa maraki mmetoka tu Uislamu? Hapana, hii ni namna ya kukemea na kutashjia, kutoa nguvu, yani mtu afanye nini? Afanye hizo sunna insha Allah. Sasa kika watarka almuharramat, muharramat ni kitu gani? Muharramat ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaharamisha na mtume wake. Hivi Mwenyezi Mungu kaharamisha na mtume wake, basi hivi vitu ni haramu. Hivi vitu ni haramu kabisa. Na ikiwa ni haramu, basi unajitenga mbali. Ukitaka kukaa daraja ya kwanza, basi unajitenga mbali vitu vile Mwenyezi Mungu kaharamisha. Na hivi vitu wanachuoni wanasema haramu ni nini? Haramu wanakuambia huwa ma talaba shari'u tarakahu. Yaani yale mwenye, yani mwenye kutoa sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake wameamrisha kuyaacha, kujitenga mbali. Alafu yani talaban jazima, yani inalazimika kujitenga mbali kabisa, sio kwamba yani ni haramu kujitenga mbali kabisa. Sasa inakuja
حكمه حكمك نيني يثاب تاركه يعني من يزمه هو نملفه ثواب قليلا من يتكفت نيني لحرامه ويعاقب ويعاقب فاعله نمني كفانا بس يجي وانا فانا نيني على قتم قال هسا إن كده نجيني تتمنى وتجنب المكروهات نكذي كنا مالي مكروهات makuruhati ni nini? Kwa kusoma nasema bwana mimi nantia karaha bwana. Huwa anakirahisha bwana. Huwa anantia karaha bwana. Maana yake ni chukizo. Vitu yangu hasa na vitu vya matukizo. Niko vitu ambavyo nakuta ni matukizo katika Uislamu. Sasa wewe unajitenga mtume kwa mbele ni chukizo sio vibaya lakini ukifanya yani unakuwa kufanya dhambi lakini yani ni matukizo. Ni mfano kidogo. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema man akala thum fala yaqrabu musallata. Mtu ambaye atakula vitunguu sumu vibichi hivi basi asikurubie msala wetu. Hivi kwa sababu ile harufu ya kutoka kwenye kinywa ambayo inamuuzi mtu mwingine inakuwa umeleta karaha. Umeleta nini? Umeleta karaha. Kama ndio vile sometimes mtu anavuta sigara kama bwana mimi nitakula gambo na chui ngamu bwana. Unakula chui ngamu ukitoka huko mtu Allahu Akbar. Ya sigara inatoka unamuuzi Mungu, unamuuzi nani watu? Na ingine hadithi mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa sababu malaika wanaudhika na vitu ambavyo vinawaudhi vinavyowaudhi wa nini waudhi wanadamu na malaika wanakiraika na by the way sigara ni haramu sio makruh lakini nakusudia kwamba kitu chochote cha kutoa nini rehe yani rehe ya kukirahisha kuna licha vitunguu sio hata vitunguu vya kawaida watu wengine bwana mimi nataka kachumbali bwana weka na vitunguu bwana kama unajua enda kuswali usile ukasemela vitungu wewe ukitoka kusali ishaika karibu njoo kanyage yani vitungu vyako. Sasa hii daraja ya kwanza mkoma iko na nini? Iko na nia mbili. Moja, wa man fa'ala alwajibat, mwenye tafanya hizo wajibu zenyewe, wal mustahabbat, na vitu ambavyo vimependekezwa vyote anavifanya kwa sababu Mwenyezi Mungu hajapendekeza kitu isipokuwa pako khairi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapendekeza kitu isipokuwa pako khairi. Sasa wewe unajua kama Mwenyezi Mungu amechoamrisha ndio unafanya na kile amechopendezesha ufanye na unafanya. Leo unakuwa na daraja la kwanza hilo. Watarku almuharramat yendana mbia ya kwanza. Watarku almuharramati yawati nini? Haramu zote unaachana nazo mbali, watajannubu almakruhat kisha unajitenga mbali na vitu vya kuchukiza vyote. Hiyo ndio kundi la kwanza ndugu yangu Muislamu. Na hilo kundi Mwenyezi Mungu amesema sabiqun bil khairati bi idhnillah, ni wale watu ambao wanapupia kwenye khair, wanakimbilia khair, wakisikia khair wanakimbia. Basi utakapojiona ndugu yangu Muislamu, sadaka kitu na wewe uko pale, jambo la khair uko pale, vikao vya Kiislamu uko pale, kila kitu uko pale. Unajua sasa hapo unaelekea mwanzo, alafu unachunga sasa ya pili, unaachana na haramu na Mungu akuzi yote fanya unajitenga basi. Hiyo ndio tunaitanga katika kundi la kamilul iman. Kundi la pili, wa minhum man huwa duna dhalik, ambao katika aya wametaja nini? Muqtasid maana yake katikati. Kivipi? Sio kama ile ni ile katikati ya bora, tuelewane. Sio ile katikati kusema bora, ni katikati. Kivipi huyu muqtasid yuko vipi? Hii kundi la pili la muqtasid ambao ndio kundi la katikati liko vipi? وهو من قتصر على فعل الواجبات. ni mtu ambaye kapungukiwa kwa kufanya hivi vitendo vya wajibu au maamrisho haya. Anajitahidi anaanguka na ndani haya anarudi vitaita anguka la ilaha illa Allah. Bwana mimi bado kwa hivyo anajitahidi lakini anaanguka. Basi wataraka almuharrama shart anaacha haram. Sio kwamba amepungukiwa katika khairi na akafanya baadhi ya haramu. Manake alipungukiwa kheri ila haramu amejitenga mbali naye. Isipokuwa na matatizo na makruhati tu. Iko na matatizo na hivi vitu vya makruha lakini haramu hayupo. Hayupo kabisa. Katika hadithi ya Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anapo yani mbadi muamrishe. Fa'tu minhu mastata'tum. Fanya mnavyoweza. Wa ma nahaytukum anhu fajtanibu. Nimeona kasazeni mnaacha kabisa, maana hakuna sio kusema fadhili nguvu matatatu hakuna, unaacha kabisa pia wewe, sio kusema kuacha utakavyoweza. Yani haramu unaacha yani ukisema haramu au kasaraji. Sasa kundi la pili ni maana yake haramu hapo imezidhibiti ya
Lakini sasa inavyomjia katika wajibu tunakuta anapungukiwa pungukiwa mara sisi kuna kuchukua kidogo unakuta yaani mambo yenyewe hayuko alafu hizo mustahabati hiyo ana matatizo matatizo unaona yaani ni anguka anaanguka anguka lakini wajibat amefanya nini amefanya wajibat amefanya wajibat na wajibat ana matatizo kidogo wa taraka almuharramat kisha acha haram. Sasa kundi la tatu ambalo ndio Mwenyezi Mungu ameanzia kwa kusema famihum zalimun li nafsi. Ni mtu ambaye anadhulumu nafsi yake. Kwanza kama kujua kudhulumu nafsi yake, dhulma ni nini kwanza? Dhulma ni nini? Kwa sababu sometimes tunatumia maneno au wakati mwingine tamaa kutumia maneno ya Kiingereza, wakati mwingine huwa tunatumia maneno tunayazungumza lakini kweli hatudiriki maana yake kamili. Dhulma ni kitu gani? Dhulma. Dhulma ni kuweka kitu ambapo hakistahili. Hichi kitu kinastahili hapa au kutoka pahali inapostahili katika fasi nyingine. Sasa dhulma imegawanyika makundi matatu. Yuko dhulma ambayo inadhulumu nafsi yako. Na iko dhulma ambayo unadhulumu wacha. Na iko dhulma ambayo umechukua haki ya Mungu ukaimpa mtu mwingine. Na dhulma kati yako wewe na Mungu, na dhulma kati yako wewe na mja, na dhulma kati yako na nafsi yako. Dhulma kati yako na nafsi yako ni ipi? Dhulma kati yako na nafsi ni ile ambapo unapotenda maovu, unaidhulumu nafsi yako kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba wewe Muislamu ishakuwa shahada, amekuumba wewe ni mtu wa peponi. Utasema ushahidi uko wapi? Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum tadkhulun aljanna, nyote mnaingia peponi ila man aba. Sikuyo dakika. Yaani wewe Muislamu مسمى اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله مقعدك في الجنه معنى كده انتوا بتقول الا اسكو ان ابا اتكيكتا فهنا اتكيكتا سنيه mwenyewe ثم صحابه اللي بيقولوا اسمه ماني اتوسو كتاقيل من ابا يا رسول الله ايه ماني اتكيكتا كوينيه بيقول ثم محمد كتفسير كما من اطاعني دخل الجنه اتكيكتي ataingie peponi. Wama na afani fakad aba. Na atakaye ni asi mimi, yaani mtu Muhammad sallam, na atakaye puuza maneno yangu akayakata kuyafanya, yaani mtu Muhammad sallam, basi huyu amejikatalia mwenyewe. Hii ndio dhalimu linafsi hii. Unaidhulumu nafsi yako, ndugu zangu Muislamu, ambapo Mwenyezi Mungu akuumba akakupa shahada, amekupa hiki kilima cha nicha tauhidi, maanake ni mtu wa peponi. Anapokuwa Mwenyezi Mungu alikuwa kama akupeni, hangekuweka haja kuwezesha kuwa miongoni mwa watu wanaoelewa kilima cha tauhidi. Mwenyezi Mungu anakupenda kupa hiyo kilima cha tauhidi, maana kwa ni mtu wa peponi. Sasa wewe mwenyewe sasa ukijidhulumu sasa, Mwenyezi Mungu akwambia simama uingie, unasema na mimi siingii, naenda huku. Hiyo ndio dhalimu ni nafsi yake. Sasa hii nafsi ya kukati wewe na watu ni vipi? Na wakati tunakuwa na kinyongo, sijui una nini. Unakaa kama una nini mwisho wa adhabu umeisha. Iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba ثاني تتكنس في شعبان يطلع الله على عباده او يطلع الله على الناس من يزمون انا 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 كوجا كواتو يعني واتو هي الكلمه اللي وانا اسمها ان كلمه عامه اريد به خاصه ايش هو واتو ووتي اذا الكلمه كما يقول كما تمكيش واتو وسيجوا كفكين واتو ووتي معناها كي واتو مسوا كوامينيفو واسلام كيش انا وامبي انا واسامه ووتي انا واسامه wote tusamehe, lakini anasema illa isipokuwa nani huyo? Almushrik, mtu ambaye anafanya shirki, mtu akufanya shirki. Ndugu zangu Waislamu, mtu akona kwa mwalimu nitizamia biashara yangu haiko vizuri, mwalimu mimi naona toki kuna maadui wengi wacho wananifuatilia nipe dini ya kunikinga, haya mambo haya ni mshirki hiyo. Isipokuwa mwenye kufanya shirki huyo hayumo. Na mshahid, mshahid ni mtu gani? Mtu yuko na nyongwa na kochokocho na chokochoko na koro pocho kati ya keno ndugu yake Muislamu. Yaani yuko na kitu Muislamu au ndugu au mjomba au shangazi au nani. Unakuta yuko na kochokocho hazungumzi. Ukimwambia mwanae kuna masahani sijui habari zake bwana, usiniulize bwana. Huyo ujue katika hiyo huruma haumo. Huo msamaha unakuwa haumo, umejitoa mwenyewe. Mwenyezi Mungu ameleta huruma. Yana nasamehe, alafu unajitomua katika msamaha. Sasa ndio maana wewe unapaswa kuwakilisha huko katika mshahidi, au unachuki na mtu
أنا ولتنا ندير واتنا ومنامين تنا نوال هو قد كوشيكين فاليوم أنا سكو مجمت محمد صلى الله عليه وسلم فنم الصحابة في شكرا بيها جيم نمت اللي لكم ونمت ونفوني يكوا في دنياني وكسبنا نعم يا رسول الله أكرا بيها تزامني زيانا تكم لما نكوجا وابو وكمونا ولي صحابة موجة أكنجية هاي بس يكون ينجيني أكرا بيها تنا بيزي ألفو أمبيا بيلي وكسبنا نعم kabla na hivi anakuja tena wakamwona yeye tena anakuja ni ule ule basi ya tatu tena ikatokea mnafika mwele mtu peponi akasema na hata rafiki akasema sasa hivi anaingia katika mlango huo wanamuona ule bwana mara ya tatu anaingia sababu kapa kwa umoja Abdullah ongea sana Abdullah ibn Amri wakati afika Abdullah tayeba akiona kama bwana yeye mimi akazua kesi mimi bwana mimi na mzee wangu tuna ukorofi sasa mzee wangu amechukia kidogo lakini kwa naomba kama naweza nikalala kwako hadi kisere cha mzee kwanza kitulie ambia kuna tatizo hilo sasa kaye huyu bwana Abdullah alikuwa anakumwangalia huyu mtu anafanya yeye anafanya kitu gani mpaka yani awe ni mtu wa peponi hadi akoe kwa hai mara tatu vipi kenda kalala alipolala yana lala jicho moja liko wacha anamwangalia kwanza huyu mtu vipi aka sio mtu anokokota usingiza na ukanyaga sawa sawa hata usipo kuamka haya alipoamka asubuhi akamwambia sadaka sana akaenda kadhurudi kwa labda jana alipitiliza hata ningojea leo akasema sheikh bwana baada ya naweza kaongeza kama chiongeze hamna tatizo akaongea kalala alipolala anatizama na ngojea anaona hamki haya kuna vipi tena huyo mtu akamwambia siku ya tatu akamwambia sawa akawa ni vile vile akura kitu alichona kipya. Sasa kasema kisa huyu vipi? Au mtu vipi? Wewe vipi na kwa mtu vipi vipi hapa? Ndio akaambia bwana mimi sikuwa na kisa na mzee wala chochote kile. Lakini mimi nimetaka nijue je, kwa nini wewe mtume umesema kwa mara tatu mfika mwa mtu peponi anakuja ukaja wewe? Mara ya pili unafanya kitu gani? Sasa akaambia sasa umeona mimi ndio hiyo hiyo. Sasa sifanye zaidi hapo. Kati kweli ya. Kasema aisha naondoke kule bwana akakumbuka mbe sikia lakini kuna kitu kimoja kama ni kipi mimi huwa siwezi nikalala usiku mpaka nimemsamehe kila muislamu aliyenikosea kama alimuomba msamaha akumuomba msamaha hauwezi kulala kinyongo tamu muislamu yote yule yani yeye nafsi yake kila siku hakina kinyongo na mtu kasamehe umeona hii ndio kusema kwamba sasa wewe ukitaka nani uwe katika watu ambapo wanadhii wadhulumu nafsi yao kwanza usidhulumu nafsi yako katika vitu ambavyo wewe umo alafu ukajitoa msamaha wa Mwenyezi Mungu eh huko katika unajitii lazima wewe uko katika watu wa msamaha lakini sasa mtu huyu tunasema ambaye ni nani naqidu al-iman min ajli ma'siya ni kwa sababu ya madhambi sasa anaidhulumu nafsi yake kufanya madhambi eh anaidhulumu nafsi yake kwa nani kuchukua dhima za watu wengine anaidhulumu nafsi yake katika yake katika haki za yeye na mnania Mwenyezi Mungu na ndio mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauliza masahaba taarifa na maana tofauti mnamjua ni nani kafirishika jamani unamjua ni nani yuko bankruptcy wakasema bwana almuflis ma la mata la wala mala dina wala mata yani hana dinari wala hana kitu wende akamba pana mwenye kufirisika ni mtu atakuja siku ya kiyama ana vitendo vingi misulul jabal ni kama milima vitendo vyake lakini bil asafu shadida alikuja shatama hadha alimtukana huyu wadhalama hadha wasafaka hadha yana lidhulumu huyu kamtukana huyu kampita huyu kamupa huyu kafanya nini sasa wakaanza kuchukua katika sababu zake wanachukua katika sababu zake chukua unalipa huyu na huyu na huyu kwa sababu sisi ni hakuna dolari kuna nini yani ni vitendo vile ndio wanalipa alafu ndani sasa vitendo vinaisha sababu zake zinaisha kisha bado watu wanamdai kisha anachukua masambi yake wanamtuka hiki kisha anaingia moto hiyo ndio mufis sasa mzungu wangu Muislamu kwanza namba 1 wewe usikubali kwanza kudhulumu nafsi yako maana kudhulumu nafsi yako unaifeketeza nafsi yako wewe Muislamu unayenisikiliza wewe ni mtu wa peponi wallahi muislamu ni mtu apekoni kabisa isipokuwa wewe ukijitoa yani kukupa tu kile kilima la ilaha illa allah muhammad rasulullah wewe ni mtu wa peponi na ni aibu tuko tunajipeleka moto tujitahidi tujitoe huko ndio ili ni dhalimu linafsi wasewa fa huwa mu'min bi imanihi fasiqun bi kabiratihi
يكبك إيماني نمو إسلام لكن يكون فاسق بكبيرته فاسق نيني فاسق إن شاء الله تشيه نقص كنجيني لكن فاسق نمتو أمباي إيه أنا فاني مزامبي تمونا بات إيه أنا أكون أقول فلا كمدا مين وملا مين وملا مين سجن ونيني لأنه مجيونا كمبا وكو مزامبي وكو يسواساو يعني إيه ديو كتك نيني نكون فاسق بكبيرته وهو من قصر من فعل الواجبات kapungukiwa vitendo vya wajibu wafaala baadhi munhiyat na akafanya vile vile katika muharamati wanake kazifanya waqad dhakara Allah al-aqsa kama vile alimtaja hizo vikundi vipi vitatu narudia aya thumma awrathna al-kitab alladhina istafaina kisha tukawahusia كتاب مبارد القرآن الذين اصطفينا من عبادنا ولت اليوة شعبوا كتك وجاوتنا وانجبوا مسلم وكجسوكوا مسلم كتابهم محمد صلى الله عليه وسلم ينبيدهم شكروا مungu سانا كتابوا ممتوا واتهم شعبوا ومشغلوا من يزمون سبحانه وتعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس أمة مبارد متوا كتكنان أمة توليوة نبيعوا مسلم ستظلموا نفسياكم فمنهم ظالم لنفسه ظالم لنفسه تبسم لناقض الإيمان من أجل معصيته ديو من يعني إيمان ياك يعني كما فيلي إن هاربيك أكتكريني نا كفان يما أما كبائر مدام بمقوم مطوبة ومنهم مقتصد نم ينغني ما أفك مقتصد مقتصد ومسمى لدرجة كتكاتي لدرجة كتكاتي نمتو أنبات ومسمى نفاني نيني هو من قتصر على فعل الواجبات أنا تنبكيو كدوغنا كفان يمبيا واجبات لكن وترك المحرمات أم يزبيت الحرام حرام كيزبيتي على فو ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله نام ينقل ما وقوا باو ونيء ونكن بلي خيري يعني خيري كليز وتفكيدهم بجنايا وخيري وكي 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 خيري شو هوميت لأمونا مشا مشا فيك فالي جوا والي على فو بإذن الله kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kuna mkuwezeshi mkuo misali sala tano unafanya mambo mema sio uweza kusema bwana mimi muislamu bwana mimi muislamu mzuri kabisa kabisa unasema nini alhamdulillah alladhi hadani li hadha wama kuntu li ahtadi laula an hadani Allah au unasema alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu as-salihat unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nimekuongeza ama kuongoza huko katika hiyo njia kwa sababu mwisho haujui katika Waswahili wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto sasa kabla hujafa wewe sio uinue ulimu kasema mimi bwana usiseme mimi bwana sababu zako vitendo vyako swala zako zaka zako sadaka zako sio uanze kuzijitakia mpaka siku unakutana na Mola wako واعبد ربك حتى ياتيك اليقين ما تسمعبود مولاك امطاك pale utakapokutana mauti ya kujie na unakutana na mola pumzi ya mwisho inatoka bado kwa sababu gani kwa maana bimakri la ila alqawl kafirun hakuna mwanaji wala kama yameaminika kwamba iko secure maana yake iko na usalama hata wazibwa mbele ya Mwenyezi Mungu wetu wana imani ya hiyo watu wa kafiri kwa sababu gani kwa sababu waislamu yaabuduna Allah raghbatan wa rahba wanamwona unamwona Mwenyezi Mungu yani kwa oga na kutegemea yani oga vitu kila anapofanya ibada na midapo inapunguza ya Mwenyezi Mungu akupokea ya kufachesa nifanye bora zaidi na kimaliza hiyo na labda sijui labda kuropeni mdanganyeba ya Rabbi niwezeshe kingine kija labda hii inshallah unachahidi yani ndio hiyo haushibi kuvitendo vyema alafu kwa vibaya basi wewe hapo ndio utendi kuwa na kundi ile tatu mezungumza sabukum bil khairat bi idhnillah tunasema ni kabla al iman ambao ni nini huwa man fa'ala al wajibat ni kutenda maamrisho yote wal mustahabbat na vitu vyote na mapendekezo yote wataraka al muharramat na kuacha haramu zote watajannabu al-makruhat na kujitenga na machukizo subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk inshallah kama mpoko swali inshallah lenye naweza kujibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naam shukran shukran Sheikh.
بارك الله فيك. ودراسة لكم دراسة التوحيد إن شاء الله. كما alivyosema شيخ ni kwamba ikiwa na swali karibu, nitafungua laini zote kwa yule ambaye ana swali, إن شاء الله anakaribishwa. نعم. karibuni. hii swali ni zito sana hili. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tunamshukuru Sheikh kwa darasa lake nzuri sana la imani. Linatunyoosha, linatuletea mwanga katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri ya. Allahumma sisi yote. Kama nilivyompata Sheikh vizuri amesema kwamba imani ni kutamka kwa ulimi na kusadiki kwa moyo na kutenda vitendo kwa amali kwa viungo vya mwili. Naam. Na akasema imani uzidi katika kumtii Allah tabaraka wa taala na upungua katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Naam. Namuomba Allah subhanahu wa taala atukinge mimi na nyinyi kunako maasi ya amin ya rabbil alamin. Naam. Swali langu ni kuhusu kipengele kinachosema imani huzidi kunako taatu rahman na hupungua pindi mja anamwasi Allah azza wa jalla. Naam. Sasa shekhe, kuna watu ambao Allah kawapa mtihani wa kutenda miziki yani. Hawezi akafanya harakati zake pasina kusikiliza mashairi ya shaitani ambayo ni muziki. Yaani anavurudika sana, wenyewe husema wanavurudika, wanapata utulivu wa moyo. Vipi hapo Sheikh? Na hiyo ni dalili ya kwamba imani inazidi au vipi? Inshallah. Ndio ile swali? Ndio ile ile. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hilo swali ukitaka kulijua, kwanza tulijibu kutokana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Baqara, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo aya anasema miongoni mwa watu kuna watu ambao wanavichukua vitu vingine, wanavipenda kama vile mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale wenye kumwamini Mungu wanampenda Mwenyezi Mungu sana sana kuliko mapenzi yao wanavyopenda vitu vyao. Sasa hii ni katika na utawhid, ni katika kwanza, hii inatokana katika kitu inaitwa mapenzi. Kumpenda nani? Mwenyezi Mungu. Ikiwa unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavichukia unajitahidi kujitenga navyo. Ukiona unapenda kusikia mfano muziki sana, hiyo ni dalili ya kuwa kwamba mapenzi yako unao kwa Mwenyezi Mungu ni madogo. Mfano, kama unampenda mke wako au unampenda rafiki yako, dalili ya kwamba wewe unampenda huwa unajitenga na vitu ambavyo vinamchukiza. Ndio maana ukuta mwanamke anatumika kwa kumridhisha mume wake na mwanamume anatumika kumridhisha mke wake, na wote huwa wanajitenga kwa kuleta vitu ambavyo vina nini, vinamchukiza mwenzie. Sasa muziki, je, ni halali? Kwanza cha kwanza, muziki ni haramu. Ukianzia kwenye vitabu vya nini, hata yenu na kwanza, ukianzia kwenye Taurati muziki ni haramu, unakuja na kwenye Qur'ani muziki bado ni haramu. Umeona? Lakini madhara bado tunakimbilia. Lakini faida ya muziki ni ipi? Faida ya muziki, faida yake ni moja. Faida yake ni kupata hasara. Hii ndio faida yake. Faida yake ni kupata hasara. Utapata hasara kivipi? Kwa sababu muziki unapokuja hautoki ndani ya akili. Kati yote sisi yote unaweza kunaweza kuimba wimbo wote aliiva iko nani kupremier. Iko mwanzo kumoka kwanza kwa kuimbia. Hata mimi nakumbuka kuna raduzu mudugo, umudugo munini, urana basoda. Hata ukumbuka. Sime.
lakini sio kiuliza sura umehifadhi ndani wakati una mwezi jana na sio mbali hakuna. Mtu anapigana na haya kuhifadhi asubuhi hana hiyo. Lakini mziki unakuja hautoki. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba moja kwa moja kwamba mziki faida yake ni kupata hasara. Na mziki mwiza ni unavyovile unaosikiliza na ndivyo vile ndani mapenzi yanazidi kwenye mziki. Na ndio maana kuna bwana mmoja, mzee mmoja. Hizo ni kizito ya hakika kabisa yani. Mzee mmoja wakati aliumwa iko kwenye sakara al-mauti alikuwa anapenda kusikia muziki ya Umu Kulsum. Na kiona mwatu kutoka Egypt na mjomo Umu Kulsum. Watu wanasema tena mzee mchizi zanjo anasikia gati Umu Kulsum. Yaani mwimbaji mwenye alikuwa anasikia na sauti nyororo wa kimasri nafikiri sijui. Alikuwa akiimba. Sasa iko katika sakara al-mauti anataka ile kumkuta. Akaingia shekhi. Shekhi akamwambia jamani baba yeye anataka kufa bado mnasikiliza muziki toweni wakatoa kutoka Qur'an. Walipo kwa Qur'ani mzee akasema nani huyo anatoa jamani toweni hivyo. Toweni hivyo wakeni Qur'ani kwa sababu watu wakeni Umu Kulsum. Umu Kulsum anafanya yangu anafanya nini? Inatulia na akafa ndio hicho. Na kitu ambacho tutakachojipenda. Kitu ambacho kipenda. Ujue na wakati wa sakarati ilmo kitu kinakuja. Ukipenda mziki sana basi ujue na huo mziki utakuja. Na ujue mziki utafanya nini? Utakuja. Kuliko kuwa kilima chako jikwe la ilaha ila Allah. Kwa sababu mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingi. Man kana akhiru kalami la ilaha ila Allah dakhala aljanna. Amba huo mda wao utauzungumza. Na ndiyo maana katika mziki. Jamani mziki. Tujiepushe. Tuliwahi kupenda mziki. Zama tuliwahi kuisikiliza. Wengine tuliwahi kuicheza. Tujiepushe. Kwa sababu Mungu ukiona amekupenda bado amekupa nani uhai. Ujue kwamba anakupenda kakupa mda utubie. Mziki achana nao. Kuliko kusikia mziki mara kumi ukae chini usisikilize kitu yani. Mimi ndo naweza kujibu tu hivyo. Na ukiona unapenda mziki ujue kwamba huo ni upungufu wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukajaribu bana mimi napenda Mungu. Ikiwa unampenda Mungu hawezi kufanya vitu vya kumchukiza. Au mimi namchukia shetani. Ukiwa namchukia shetani hawezi kufanya vitu vya kufurahisha. Na Allahu a'la wa a'la. Sasa shekhe, ikiwa watu wanapenda kuweka muziki manyumbani kwao, kuna hasara yoyote ile ambayo hiyo nyumba inakuwa inapata au Mwenyezi Mungu anakuwa anaondoa hasara hizo? Hasara hizo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa anasema kwamba nyumba ambayo inasema suratul Baqara basi mashaitani haingii. Shaitani hawaingii. Sasa ikiwa hako suratul Baqara pako muziki pako la kudumbe pako ndombolo pako nani ataingia? Sio malaika. Anaingia ni shetani, maana yake ni fundi na mashetani mezeza na mle ndani. Sasa nyumba zetu lazima kwa leo tunafanya nini? Tuzipange kama vile msiba alivyotuambia. Pako poko Qur'ani, pako zikri, pako ni ndio unakuta nani? Watoto wakikua na kubona mtoto ana aina utaanza kulaumu kitoto bwana kisikii. Ah, kwanza ni wewe baba, wewe maadili yako ya ndani ya ndani maadili gani? Ikiwa poko mashetani yamejaa mle ndani, wewe utasikia utamfikia shetani mwezi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innahu yarauna wa qabilu min haythu la tarawnahum. Hakika yeye anawaona na makabila yake ambayo ni mashetani, lakini sisi hatuwaone. Elewa ndugu yangu Muislamu. Shetani anakupiga vita saa 24 bila kupoteza sekunde hata moja. Lakini sasa sisi unajiuliza swali, ni mara ngapi unapigana na shetani? Utakuta ni mara chache. Kwa hiyo sio mjikokotee. Ndio nataka kuzungumza hivi Sheikh. Naam, shukran. بارك الله فيك. نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كنا سؤال ambao nimepokea hivi sasa kutoka kwa ndugu msikilizaji, ndugu Muislamu anasema kwamba na maswali mawili. Swali la kwanza nasema ume katika darasa lako umesema kwamba nia, yani mtu akikusudia kitu anaweka nia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamlipa mtu kutokana na nia ambayo mwanadamu mja wake aliyokusudia. Sasa anauliza ikiwa kwamba nimekusudia jambo libaya kufanyia ndugu Muislamu mtu yoyote tu na hili pakatokea dharura au sababu fulani ambayo kwamba haikuniwezesha mimi kukamilisha ile nia yangu au kitu ambacho nilikusudia nikifanya, nikitende. Naam. Hata
kwenye katika sheria ya Kiislamu itakuwaje? Naam, umenifahamu la kwanza. Nijibu la kwanza inshallah. Sawa, shukrani. Iko hadith al-Qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba mja wangu anapokuwa nia ya kutenda kitendo chema, basi Mwenyezi Mungu humpa kwanza, yani anamlipa kwanza nani ya kitendo, anafanya kitendo chema, anapata kitendo chema moja, anampa wema umoja. Na anapofanya sasa kile kitendo alikuwa amedhamiria kufanya, basi Mwenyezi Mungu anampa kitendo vingapi? Kumi. Mema kumi. Alitenda mema wakati amekuwa na nia, bado hajalifanya, Mungu amempa nani wema mmoja. Sasa ikiwa hatafanya, lakini ameshapata wema umoja, sasa akaza atafanya ile wema ule, Mwenyezi Mungu amlipa wangapi? Anamlipa matendo mema kumi. Na kisa mja anapodhamiria kufanya vibaya, basi Mwenyezi Mungu amwandikie kitu kwanza, anapokifanya basi ndio anaandikiwa nini? Kofu moja. Maana yake kama amezamia kufanya ubaya, wakati ule amekuwa na nia mbaya, lakini ule ubaya hajaufanya, Mwenyezi Mungu amwandikie uovu mpaka akifanya kile kitendo. Akiwa hakukifanya, basi anajua bado alhamdulillah iko katika salama, basi akimaliza sikifanye tena. Naam. Nataraji kwamba ndugu yetu amefahamu, na kama kufahamu inshallah atafahamishwa. Naam, swali la pili nasema kwamba katika darasa la leo umezungumzia kwamba kuzungumzia kisa cha sahabi ambaye alikuwa alali mpaka amewasamehe watu ambao walimkosea au ana ugomvi nao. Naam. Anasema kwamba mimi na pengine labda anaanza kwa kuna mtu ambaye amemkosea na amemsamehe, kwa kweli amemsamehe kwenye nafsi yake, anahisi kama amemsamehe kwenye nafsi yake, lakini anaogopa au kuna sababu fulani ambayo kwamba inampelekea yeye kumwambia yule ambaye alikuwa na ugomvi naye kwamba amemsamehe, kwa sababu labda kuna hofu fulani, anaogopea au labda anaona akimsogelea anaweza akahudhurika, mambo ana sababu tofauti ambayo inamsababishia yeye kumwambia jamaa kwamba nini amemsamehe, lakini kwenye nafsi yake anajua amemsamehe tayari. Hilo swali nalo lina vipengele viwili ambavyo napaswa kuvizungumza kusudi lifahamike zaidi. Kipengele cha kwanza, je, nimemsamehe mtu na sikumwambia? Na kipengele cha pili, naokopa kumwambia kwamba atanidhuru. Hivyo sasa kipengele cha kwanza, kumsamehe mtu hata bila kumwambia, wewe umemsamehe na mimi Rabb, mimi nimesamehe duniani na akhera, wewe umeshamsamehe. Sasa utajua kama umemsamehe. Kwa kumsamehe inabakia sasa pako ile nani katika kuonana, asalamu alaykum wa alaykum salam, habari mzima jamani, alhamdulillah, mwenye wako zidi shekhe unaondoka bila hata kama kumwambia, kwa sababu kuna swali za kumwambia sijuka jisikia nini kutokana nani. Lakini kitu unaweza kontrole nafsi yako. Namba moja, usiwe na kitu hata kimoja ambacho bidi na ule mtu. Hiyo ni moja. Pili, na ukimwona sio ukirahike, unamsalimia, unazungumza naye. Hii ndio kwamba dalili ya kufanya nini umesamehe. Lakini kama umesamehe, hauzungumzi naye, hii hautasamehe. So, upande wa pili kwamba, naokopa nikimwambia atanidhuru. Nani Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas radhiallahu anhu. Anasema nakwambia, wakati mmoja nilikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa bado yuko mdogo, hapo nimebakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume Muhammad akamwambia, ya ulam, jana inni uallimuka kalimat, ninakufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk. Muhifadhi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Maana yake mkumbuke Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Wahfadhillah tajidhu tujahu. Na muhifadhi Mwenyezi Mungu na utamkuta katika mambo yako yote. Maana yake mkumbuke mipaka ya Mwenyezi Mungu, usivuke, basi utamkuta Mwenyezi Mungu katika mambo yako yote, na anakuendesha na kwenda vizuri sana. Na katika hii hadithi sasa ndio tunakuna lengo la kusudia hapa, akamwambia wa'lam, jua, law anna al-umma ijtama'a, law kama watu wote wajikusanyika, ala an yanfa'uka bi shay'in, kusudi wa kunufaisha kitu, lan yanfa'uka,
hao wote waweza kukunufaisha kufaidikisha illa bishaiin, isipokuwa kitu kad katabahu Allah lak, chenye Mwenyezi Mungu kuandikia kwamba ni chako, hicho watakunufaisha. Walau ijtama'a, hata kama wakikusanyika watu wote, ala an yadhurruka ilwa kudhuru lam yadhurruka bishai, hawatakudhuru kitu chochote kile illa bishaiin, isipokuwa kitu kad katabahu Allah alayk, Mwenyezi Mungu amekuandikia kwamba hicho kitu kitakufikia, basi hicho kitu kitakufikia. Rufi'at al-aqlam, kalamu zimefanya nini? Zimesimamishwa, jaffat as-suhuf, na suhuf zimekauka, yani maana yake hakuna kitakachozidi wala hakuna kitakachopungua. Maana yake mwanadamu yoyote yule hana nguvu ya kukudhuru kitu chochote kile, isipokuwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameandika wewe kitakudhuru. Na mwanadamu hawezi kukufaidikisha kitu chochote kile, isipokuwa Mwenyezi Mungu, kitu ambacho amesema kwa amesha kuandikia hicho ni chako. Kwa sababu ukiwa na imani kwamba huyu mtu anaweza kudhuru, hapo unakuwa na sunna zidanganya kiimani. Imani yake itakuwa iko kamili, ambapo wewe unajua hakuna mtu yoyote yule atakaye kudhuru. Kama unasema hasbi Allah wa ni'mal wakeel, yani wewe unamtegemea ni Mwenyezi Mungu, ndio muone wa Mwenyezi kufanya nini kwa kutegemea. Sasa usije ukakuta nani dhamiri namna hii inakukataza kufanya wema, inakukataza kuamini, unafikiri ah bwana kanidhuru, bwana kama imeandikwa atakudhuru basi atakudhuru. Katika suratu al-A'raf wako na mia watu al-mukhallafina, watu ambao wako na kwenye vita, eh, watu wanawaambia ndugu zao, bwana tunaona mimi tumewaambia wasiende bwana, eh, kama unaona wameenda ndio maana kufa pale, ungetutikia wengeenda. Mwenyezi Mungu anawaambia, anasema nini? Hao wamekataa kwenda. Kama imeandikwa kama watauawa, basi wale wenye kuua watu wakuta penye alama bodi, basi wamelala watauia pale. Sasa ndugu yangu Muislamu, lazima uwe na imani ya kwamba hakuna mtu atakaye kudhuru kitu chochote kile, isipokuwa chenye Mwenyezi Mungu amekitaka kitakacho kudhuru. Na hakuna mtu atakayenufaisha kitu chochote kile, isipokuwa chenye Mwenyezi Mungu kame amekunufaisha. Sio kama tufanye kwa wasla sisi tunakufanya wakati kwa Kiswahili. Sometimes watu wanasema kwamba wallahi bwana wewe bila wewe bwana shekhe, wallahi naona wewe bwana unafanya kosa. Huyu ni mje wa Mwenyezi Mungu. Mungu kamtumia kumaliza haja yako. Sio kwamba wewe hii sio kwa Kiswahili. Unaweza kumwambia tu rafiki unaomba jazakallahu khairan, Mungu akulipe khair. Kwa sababu Mungu ndiye amemtumikisha huyu. Unaombea Mungu ampe heri kwa yeye kwa kutumia kwa kumaliza haja yako. Sasa ndugu yangu Muislamu, usiokope mtu yoyote yule. Ndugu yangu Muislamu, usifikie kama kuna mtu atakaye kudhuru, isipokuwa mtu amekuja kukanyaga ngumi hapo unaiona, sio unakimbia. Lakini mambo ya kufikiria hii toa ni sheitani ambao wanataka kuweka kunani kuweka kupandikiza chuki na kuweka beria kati ya ndugu yako nao Muislamu. Allahu a'la wa a'la. Naam, shukrani Sheikh. Nataraji kwamba ndugu yetu amefahamu. Ah, sawa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana. Naam, mimi ni kutoka Canada. Kutoka Canada. Nimetaka kuuliza kuhusu wakati Qur'ani iko inasema. Inasomwa? Nasema wakati Qur'ani kama iko inasomwa, yani umetia kwenye radio pako panasomeka Qur'ani. Naam. Mathalan kama ni surati al-Baqara. Shetani hawezi kuingia. Wanasema kama shetani ukitia Qur'ani baada ya siku, shetani hawezi kuingia siku tatu kwenye nyumba yako. Naam. Inaweza ikafikia shetani akaingia na Qur'ani iko inasomwa. Kwa sababu hiyo iliwahi kunifikia mimi, niko ilikuwa ni usiku nimelala. Naam. Nika kuwa na ile kinamizi, yani kinamizi kinaniinamia kama shetani, wanasema ni shetani anakuinamia. Naam. Nikaliza Qur'ani surati al-Baqara katika huko nimelala. Naam. Lakini baada ya dakika kama vile 15 usingizi ukanibeba, shetani akarudi. Ikarudi tena kuniinamia. Na Qur'ani kwa inasoma. Sasa sijui kama huyu anaweza kuwa ni shetani au maneno vitu anaita jinamizi. Au tusikie tu kani shetani. Kusudi tuende vizuri, tunabidi tuchukue katika tuweke katika shetani. Je, shetani anaweza kuingia katika nyumba imesema sura al-Baqara?
سورة البقرة حديث أمتو محمد صلى الله عليه وسلم كما يليم كوا صحيحي أحد يوم باكو سما سورة البقرة شيطاني هايندي سسا كنا وسماجي تفوتي وانجين تنسيا كاسيتي سيو سسا كتا كاسيتي سيو ونصوما كتا كاسيتي سيو ونصوما هي نوزا كوني وزورو كو يولي منتو ومباي المسلام ومجيا هاجوي كوسوما lakini wewe katunaweza kama wewe kisoda wewe alwatani wewe umezaliwa muislamu baba yako muislamu hautaki kusoma Qur'an na bado unakazana na kaseti na kaseti na kaseti hakubaliki. Hii ni udhuru, inakuwa ni udhuru kwa wale watu wasiojua kusoma nini, kusoma Qur'an. Lakini ni wewe kwanza, wewe ndio unaisoma hiyo sura. Watoto soma, kama hujui kusoma angalau ya 2 3 unakuwa na ile hala kama nyumbani mtoto wewe soma nisikie. Mfano kwa kuuliza maswali kama wengine wazazi wa mtoto wako ameshafanya aya ngapi kwa nyumbani kwako, hatujui. Sisi tunajua kwamba umefanya homework, wewe umeenda kusoma nini, mwalimu akwambia nini, lakini umesoma Qur'ani hakuna, hadithi unao hakuna. Kwa kwanza tujihifadhi kwanza sisi wenyewe kufanya nini, kwanza kuisoma Qur'ani, kwanza tuwe na utu kwanza. Kwa nini wengine wanasoma siwezi? Insha Allah hata kusoma herufi moja kwa siku moja mtaweza. Unaanza alifu kwanza, unajua kwa siku moja insha Allah ni alifu. Kwa siku 30 utakuwa umezimaliza herufi zote. Usome Qur'an. Kisha kwanza ndugu yangu Muislamu, kwa sababu mtume amesema nyuma ambayo inasomwa, sio inalizwa, inasomwa. Kwanza soma hiyo sura al-Baqara. Ukiwa unajua kusoma, unaanza kuweka kaseti, lakini sio mfano katika jinamizi. Kitu cha kwanza, kusudi jinamizi lisitokee, shetani asije kuchezea. Kitu cha kwanza ni kipi? Usilale ndugu yangu Muislamu na wewe hauna udhu. Unalala hauna udhu, shetani atakuja. Jua tunapojisoma, wengine hata hatusomi. Tunalala kitana giri gigi gigi baba, tunalala. Asio hizo. Panda kitana kwanza, mshukuru Mwenyezi Mungu, piga istighfar, piga ayat kursi, piga nini? Hizo tuziswali zote, ukisoma zote, shetani haji. Lakini sisi tunakuta hatuna udhu. Na ukiwa hauna udhu, mwenye takuwa karibu yako ni nani? Ni mashaitani. Kwa sababu malaika kuwa na udhu ni wapenda kuwa na wewe. Ukiwa hauna udhu, malaika wanakukimbia, kwa kule malaika lazima wabakie tu. Umeona? Ndio sana kwamba shetani anaweza akaje iwapo kwapa. Hauna udhu, kufungua nyumba wewe mwenyewe, hausomi dua, ukitoka nje tena. Hiyo hivyo, kwa kula tena hata bismillah, hatutaki. Shetani ataingia, kwa sababu iko hadithi sahihi. Ja, kwamba unapofungua nyumba, haukusema bismillah, ingalau bismillah. Basi shetani anawaambia jamani, njoo tumepata makazi. Alafu mnakapokaa chini na mnakula, alafu hamkutaja jina la Mwenyezi Mungu, wanasema amechoma kazi tu na tumepata nini na malazi. Wale wanakula na wanalala. Yaani wao wao hata ukija sote mpaka roho waingiza. Kwa sababu wao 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 wao. Lakini sasa ni vipi, ila wao ukisoma atatoka. Na unapoisoma, na wao mwenyewe katika na hali ambayo ya nini ya ambayo ya kujihami, kuwa na udhu. Tu Muhammad alisema la yahfadhu an illa almu'min. Hakuna mwanaweza kuhifadhi udhu au kama kala sallallahu alaihi wasallam, you know, anasema kama ni hangua mwanifadhi dani udhu isipokuwa ni nini? Ni mwaminifu. Na udhu tena ni silaha ya mwaminifu. Dada yangu mnaweza kusii kwamba linakuja jinamizi. Ikiwa hauko na nini, unalala, hauna udhu, unalala, haukusoma dua, alafu tena na unajifundisha kusoma Qur'ani. Na ile tu wakati unajifundisha unaweza kuwa na chaidu unaweza hiyo kaseti, lakini siku na wewe umeshaijua, unakuwa mwenyewe unashahidi unafanya nini, unaisoma. Wallahu a'la wa a'lam. Kama nimejibu, unaweza kuniambia. Kama una hujatosheka, unaweza kuniuliza penye ukisikia kuelewa, insha Allah. Barakallahu fiku. Sijatosheka kwa sababu hayo yote ninayafanya, lakini shetani anakuja kina mimi kinafika, nalala na udhu kwa sababu nikimaliza kuswali la isha ndio ninalala. Unajua sasa kuswali la isha zinakuwa zimekuwa ziko mbele kidogo, mtu anatoka kwenye msala anaingia kwenye kitanda, unakuwa ukingaliki na udhu. Kusoma dua lazima Muislamu kama amelala anajua hizo dua, anazisoma. Ayatul Kursi uliko katika suratul Baqara tunaisoma mbele ya kusala, lakini shetani anakuja. Na naweza kuuliza swali dogo? Naam. Wewe unajaribu kusoma au unasoma na imani pia kabisa? Ndio, ninasoma na imani. Basi hapo naweza kusema Allahu a'la wa a'lam, kwa sababu ikiwa imesomwa sahihi, kwa sababu hata mimi nakumbuka zamani kwa kipangi yake na kuja. Nilipoanza hivi kabisa wallahi mpaka hivi tena hajarudi tena. Naona.
kitu ninaweza kukuambia tu ni kwamba unaisoma na hiyo sura al-Baqara humo ndani. Sura al-Baqara mara nyingi nakuwa nikitia tu kama nikitaka kulala, napenda kuiliza tu inalia katika seti. Nikimaliza kusoma dua kwa zote nachukua tu kaseti na pia sura al-Baqara, kwa sababu si nitalala niko nasoma, ila nalala niko nasikiliza tu. Lakini nakuwa nimeshasoma dua zote. Nje unaingia ndani wewe unaomba dua kabla kufungua mlango. Hiyo nikitoka mimi nasoma aya ya Kursi na nikirudi natoa salamu na nasoma aya ya Kursi nikiingia. Iko dua mama. Nilifundishwa. Iko dua. Iko dua ya kuingia ya kufungua mlango. Yaani chini kwa chini ni bismillah. Naam. Chini kwa chini ni bismillah. Mama dua zipo aina nyingi. Lakini sio kila dua ndio inatoka nafasi yote. Kitu cha kwanza unapofungua mlango kama uzee kitu unasema bismillah. Aya Kursi sio kama ati Kursi unafungua mlango. Aya Kursi nafasi nyingine. Lakini kufungua mlango uzee shetani asiingie ndani ni kusema bismillah. Yaani kwa chini kwa chini. Au bismillah waladna bismillah wala jina iko ndefu hapo kama mko kitabu kinaitwa basi ni muslim. Hiyo dua hiyo hapo unajisaidi unasoma hiyo dua, kwa sababu sometimes tunafikiraga kwamba kila dua inakwenda nafasi yote. Kila dua ina nafasi yake. Yani mara nyingi dua zingine zina nafasi zake, siko dua zinakuwa na kila wakati wote ule, lakini kila dua namna hizo zinakuwa nafasi yake, ziko na nafasi yake. Mfano kama dua ya kufungua mlango, dua ya kuingia ndani. Hiyo kutoa salamu ni pale umeshafungua mlango unaingia, unatoa salamu nyumbani kwako. Hiyo inafahamika. Lakini kwa kuzuia shetani asiingie, kabla hujafungua mlango chini kwa chini unasema bismillah. Inshallah jaribu hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu, yani muombe Mwenyezi Mungu hivyo, inshallah itaisha. Na ikiwa itatoka basi itakuwa ni katika wazo, unapima kidogo imani, yani uone umesimama wapi. Lakini uendelee hivyo, ifanye kama inavyostahili, na uwe na imani pia. Kuna nafikiri kama wale wengine wanasema anajitahidi, hasa anajitahidi kumuomba, wewe unamuomba Mwenyezi Mungu. Inshallah kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitarudi, kwa sababu na mimi nakwambia wallahi nilikuwa ganacho, lakini pindi nilipoanza hivyo wallahi mpaka hivi na miaka kitarudi miaka kabisa. Allahu a'lam a'lam. Naam, shukran, barakallahu fiku. Naam. Ndugu yetu ambaye alikuwa anauliza swali kuhusiana na kusamehe aliyokosea. Naam. Alikuwa anaongezea kwamba anasema kwamba kweli anajua kwamba anafahamu kwamba anayedhuru ni Mwenyezi Mungu. Naam. Lakini yeye anakusudia hapa ni kwamba unajua kuna hiyo mtu ambaye kwamba labda amekosea, yeye ndiye amekosea, lakini akafatisha na kusema kwamba hataki kumuona tena karibu yake, wala akimpigia simu anaweza kumshtaki polisi au akamuitia ni polisi mambo kama vile hayo. Maana yake akatoa kabisa maneno makashfa kwamba hataki kumsogelea, akimsogelea tu itakuwa ni tatizo. Na unajua nchi kama hizi, nchi zetu hapa, ni kwamba bila shaka ikiwa kama itakuwa afikia katika hali kama hiyo, pengine hata ni mahakama au serikali inaweza ikapata matatizo. Je, itakuwaje kutokana na hiyo jambo? Inshallah, mfano kama mmekuwa restriction, mmeshanisikia Sheikh. Mmekuwa restriction, na restriction na kuongea na distance. Kwamba distance fulani asimsogelee, sio hivyo? Naam. Sasa hiyo distance amefanya asimsogelee. Ana sura distance, lakini kwa bali anaweza kumwambia asalamu alaykum. Inatosha. Kwa sababu hadithi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu limri'in an yahjura akhahu fawqa thalathin, yani sio halali kwa muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Na nyingine hadithi anasema yani khairuhuma, kwenye mwanzo ni mwenye kuanza salamu. Sasa unajua kuna hali mbili hapa. Iko hadithi moja nataka tuangalie vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba vitendo huwa vinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Alhamisi. Na siku ya Alhamisi anaandikwa majina kwenye milango ya pepo ya watu walio kwenda wapi, katika wiki ya kwenda wapi. Vitendo vyema unaiko kwenye milango ya wapi? Majina yao yako kwenye milango ya pepo. Alafu inakuja watu ambao wako na kitu kati yao, basi Mwenyezi Mungu anasema au msiandike majina yao.
msiwandike nini majina yao hata yastaliha, mpaka wafanye nini, warekebishe ugomvi wao. Sasa hapa inakuja hadithi, imekuja wote wawili, haikusema mwenye mkosea na mwenye mpatia. Kivipi? Kwa sababu mtu anaweza kuanza shari, mimi leo utafanya kitu ambacho chakuonekana na wewe unapatia kile shari, basi mko pamoja. Sasa wewe unafanya kama ile shari sio kusogelea, imewekwa au usogelee, lakini kama iko jamani, asalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam, ya sheikh unasema inshallah Mwenyezi Mungu akupe khairi, hakuna mwanadamu anaweza kukataa. Mama, ila sasa ikupelekea kwamba ukimuona usemi, utakuta wewe mzi. Hiyo sasa na wewe unajua kwamba umepelekwa bado huko na nini na kitu, kwa hiyo kwa hicho kitendo kwa kumkabisha kabisa, yana salamu alaykum na toa salamu kabisa. Yaani unakuwa unamsalimia, ila unajikinga hiyo distance ndani government imesema ukifanya utaingia watakuchukua utaingia hatiani. Hiyo hapana, hiyo usifanye. Kwa sababu hiyo utakuwa umejipeleka katika hali ngumu. Sasa unaweka katika ile hali distance ambayo ni wewe uko na nini? Asalamu alaykum wa salaam. Na ukimkuta kwa mwanzo kama umesalimia wote, au umekuta mwanzo na sasa salamu sio uondoke. Kama kia pale pale. Kwa sababu kama amekuja, yeye akikuja kusogelea, sio wewe umemsogelea, ile mkusogelea. Na unazunguka naye kama kawaida, kama kuna kila kitu. Hakuna kama kuna kitu. Insha Allah ndio mimi naona jibu langu hilo. Na Allahu a'la wa a'la. Naam, naam, shukran, nashukuru. Kuna maswali mengine mawili ambayo yamepitia katika njia ya text message. Ndugu yetu anasema kwamba asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika dini, mtu aliyevisha ucha Mungu na kutegemewa kuwa ana tauhidi, na inavyofahamika awe mtu na imani au mapenzi ya Allah mpaka awe na tauhid. Tauhid ni kitu ambacho kinamkataza mtu kila kitu kinachoashiria shirki, kisha mtu huyo na familia yake, mke au watoto, wakakiamini ya kuwa kuvaa ushanga weusi au weusi uchanganywa na weupe miguuni na mikononi huziwia husda na sihri, hasa wanawake, mwanamke mwenye ujauzito. Je, msimamo wake upo sawa na tauhidi yake iko kamili? Allahu a'lam. Naam, mtu ambaye kwa sababu nilifahamu kwamba watu wanaweka ndani ushanga kwa protection, sio hivyo? Hivyo swali liko. Naam, ndio yeye akusudia kwamba ni inavaa ushanga weusi na weupe kwa sababu ya nini? Ya kumlinda. Hiyo akiwa na imani ya hivyo moja kwa moja, yani hiyo imani kwake iko batili. Moja kwa moja iko batili. Ni wangapi wamekufa na ushanga mweusi na weupe? Ni mfano, wako wengi sana. Hiyo na nani iko batili? Kwanza tutakuja yani hivi tunafikiria nani logic iko batili. Ingekuwa ni hivyo, watu wangekuwa nakufa. Unajua kama mababu zetu wa zamani kwa kutoka Burundi na Tanzania na sijui na Rwanda na Uganda, kuna watu wangekuwa nakufa ushanga mkono na huko na imani namna hivyo. Umeona? Lakini walikuwa nakufa na wamefa. Huo ushanga umefanya nini? Umeona? Sasa hicho kwanza yani ki fact, yani ngine ki logic, hiyo ni vitu ambavyo havina msingi wote ule. Lakini sasa tunakuja sasa katika kidini. Mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema na'allaka tamaim faqad ashraka. Mtu atakayetundika tamaim au hirizi au vitu gani hivi talafimu yote hivyo, basi amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe utakapochukua kwamba kitu umekivaa unasema kinakuzuia, hiyo unajua kama umefanya makosa, kwa sababu mwenye kifadhi ni nani? Ni Mungu. Hakuna kitu chochote kile. No, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mfano utakuta hata kuna mengine hata makundi. Sasa kwa mfano mdogo, kuna kadiria, sijui kuna shadhilia, sijui kuna tijania yako mengi. Mfano kama mtu anakuambia uwezo adirikini. Anakuambia uwezo adirikini. Wanamuita uwezo bwana anidiriki. Yaani uwezo kudiriki, hapana. Yeye hakuweza kudiriki, mwenyewe amekufa na alikuwa hapendi kufa. Sasa unamuita mtu kimba kusaidia nini? Au kitu kinakuwa namba mama baba, hiyo yote hakuna, hiyo yote ni maneno ya upotofu. Kwa watu wa tauhidi, cha kwanza
sio kwa mtu wa tauhidi, unamwamini Mwenyezi Mungu, ni kwamba usimpe sifa ya Mwenyezi Mungu kiumbe chochote kile. Mani dhar, nani mwenye kutoa madhara? Mwenyezi Mungu. Nani mwenye kulinda? Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unamtegemea yeye Al-Wahid Al-Qahhar, sio kuweka vitu ambavyo sio kwa na nini na msimamo sio makamba sio malini. Na hadithi ziko wazi nyingi sana. Sio tunazungumzia kwamba mtu atakayeweka chochote kile, chochote kile, au anakitegemea au anaona kama kinaleta bahati, hiyo yote ni ushirikina. Na ushirikina vipi? Mwenyezi Mungu anakuambia Mwenyezi Mungu atasamehe madhambi yoyote yote, lakini hakubali ukikutana na Mwenyezi Mungu umemshirikisha. Na shirki inamfanya mwanadamu anakaa motoni milele. Na ndio kwenye Uislamu hapo tunapaswa kujifanya nini? Kuokopa hiyo nafasi ya shirki, okopa, jitenge mbali, kimbia sana. Kwa sababu shirki itakufanya vitendo vyako vinaporomoka. Wala in ashrakta la yahbatanna amaluka, utakapomshirikisha Mwenyezi Mungu basi vitendo vyako vyote vinaporomoka. Mola na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha jama'u al-munafiqina yani washirikina na wananina na wanafiki na wakafiri wote watakuwa katika moto wote kwa moja. Na wao ni mshirikina sasa ndio mwenye hatoki hali inafia kule. Ndio maana usife hali ya kwa hujatubia. Ndugu zangu msaikuwa na ushangao mweko unasema kuhifadhi hiyo kata toa kabisa. Lakini ikiwa ni ushango wa kujipetezesha kwa mwanamke amevaa pendeze, sasa hiyo hakuna tatizo kadi podolea mume wake, hiyo sio tatizo kabisa. Tatizo linakuja pale ambapo anasema kama una nia kama huu ushanga unanihifadhi, basi hapo umechukua sifa ya Mwenyezi Mungu pekee ukaipa ushanga, hapo umefanya shirki. Wallahu a'la wa a'la. Naam Sheikh, shukran. Nataraji kwamba kama kutosheka atatufahamisha inshallah. Hapo hapo kuna ndugu yetu Muislamu ameongezea kwamba anasema kwamba umesema kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hamsamehe, anasamehe waja wake wote isipokuwa ule ambaye amefanya ushirikina. Naam. Ikiwa kama umeshajitambua kama wewe ni mushriki kisha utafanya toba utasamehewa. Naam, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Az-Zumar, kul ya ibadiy alladhina asrafu, kul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Hii aya katika sura Az-Zumar, Mwenyezi Mungu anatupa hii habari nzuri. Kila Muislamu alikuwa akipata kusikia hii anapaswa kujinyanyua na furahi sana. Hii maana hii aya inaleta furaha sana. Anasema anasema ya Muhammad, waambie enyi waja wangu al-asraf. Unajua asraf unafanya istiraf, yani tumekishiwita madhambi mengi sana, tumeshakuwa mengi, yani mtu unafanya madhambi mpaka unasahau. Umeona bwana? Alafu sasa ala anfusim, Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kutokana na nini? Na rehema ya Mwenyezi Mungu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Mwenyezi Mungu anamsamehe, anasamehe madhambi yote na shirki kiwemo. Nani nasikia Mwenyezi Mungu anasamehe? Mimi nilikuwa kabla hujafa. Leo sasa unaomba msamaha. Sasa Mwenyezi Mungu anakusamehe. Na ingine hadithi iliyokuwa na nini sahihi ambayo iko tamu kabisa. Mwenyezi Mungu ndiye Mtume Muhammad sasa anatuambia hivi. Mwenyezi Mungu anakuwa na furaha zaidi, ashaddu farha. Anakuwa na furaha zaidi kwa mtu mwenye kutubia. Zaidi ya yule mtu ambaye alikuwa kwenye safari ana ngamia yake. Hiyo ngamia ndio kila kitu anachojitegemea kwenye safari kiko kwenye hiyo ngamia. Kisha amepofika katikati, yani ya desert. Hakuna, yani katikati ya nani ya Sahara kabisa, hakuna kitu, hakuna maji, hakuna mti. Ngamia ikapoteka kimbilia. Ikakimbia kamwacha. Akabaki mwenye mesha kata tamaa, analala chini ya mti kausumbuzi kumchukua yule kufungua hivi anaona ngamia imekuja. Akaiona ngamia hiyo akafurahi akasimama, Mola wangu uko Mola wangu uko mja wangu na mimi ni Mola wako. Yana kakosea. Akakosea kwa sababu ya furaha. Yana ni furaha akakosea. Akasema Mwenyezi Mungu, yani wewe uko mja wangu na mimi ni Mola wako. Umeona bwana? Yani akasisi kuliko kusema Mwenyezi Mungu mimi ni mja wako na wewe ni Mola wangu, basi yeye akachukua akasema kama yeye yani Mwenyezi Mungu ni mja wa huyu bwana. Kwa sababu ya furaha akakosea. Basi Mwenyezi Mungu anafurahia zaidi sana.
kwa mtu anapofanya toba kuliko na family. Unajikiria wakiwa watu wawili, mmoja anadaiwa 20,000 na mwingine anadaiwa 200,000,000. Alafu huyu mwenye anadaiwa ni mtu mmoja, akamwambia na kusameheni, nani atakuwa na furaha zaidi sana? Yule amesamehewa mengi. Sasa wewe mwenye madhambi mengi, wewe kwanza ukiomba msamaha utasamehewa, inabidi una furaha zaidi sana kuona usirudie katika nini, katika huyo na nini, katika huo kafiri. Kwa sababu gani? Wewe umesameheka madhambi mengi, wewe ndio unakuwa umesamehewa mengi insha Allah. Na tena kwa kumalizia, na kumalizia na hadithi yani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi al-Qudsi, anasema kwamba mje wangu kakosea, alafu akaza kusema ya Rabbi nimekosea nisamehe. Mwenyezi Mungu anambia malaika aliyekuwa anajua kuomba ana Mola akusamehe madhambi yake. Malaika anasema ndio, ndio anasema sasa nakufanyia mashahidi nimesamehe. Anaenda tena anafanya dhambi nyingine, anarudia anasema Mola wangu nisamehe. Mwenyezi Mungu anambia malaika, je, anajua kana Mola wako msamehe kapi madhambi? Wakasema ndio. Basi akamwambia anajua nakufanyia mashahidi kwa nimesamehe. Kisha anaenda afanya kosa lingine, anarudi anasema Mola wangu nisamehe. Mwenyezi Mungu anambia malaika, je, anajua kama na mola wako kumsamehe madhambi yake? Wanasema ndio. Ndio sana Mwenyezi Mungu anambia na kufanyia mashirika kwa nimsamehe madhambi yake, na mje wangu fanya ulitaka. Maana yake mimi ni mje wangu, atendea anapigana, anapigana kutofanya dhambi, lakini bahati mbaya anakuwa katika dhambi, kila akirudia na msamehe. Yaani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalikum Allahu Rabbul Alamin. Aqul bi ni'mal mawla ni'man nashir ghufranaka rabbana ilayka an-nashir. Huyo ndio mola wetu Allah. Mola wetu ambaye hatuwachi kwa dakika hata moja, sekunde hata moja. Wewe umefanya madhambi yako yote, unakuja ukisema ya Rabbi nisamehe, Mungu anafuta. Anafuta. Angine hadithi Mwenyezi Mungu anasema, mja wangu ukija unakutana na mimi au kunishirikisha, umefanya toba ya shirki, alafu tunaingia madhambi unapigana kama rudia, alafu tunakutana kunishirikisha, basi mimi nitakusamehe na kukutana na msamaha kulingana nayo na madhambi. Na ingine hadithi namalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema at-taibu lidhambi kama la dhanba la, mwenye toba kwa mwenye mfanya toba ya dhambi ni kama vile hakufanya dhambi. Wallahu a'la wa a'la. Naam, Sheikh, shukran, tunashukuru. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Shomari. Naam. Niko tani nikusikie kidogo kwa Sheikh Karkuno ile kubwa sana nimeuliza hapo yani. Sheikh Karkuno unasikia vizuri mali? Na afira kusikia. Gisema sherehe ni sawa, lakini kwa nafasi zingine. Naam. Niko tani nikusikie kidogo yani. Insha Allah. Ni kweli watu hao hii aya wana wanaelewa vibaya, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, ni kweli yani. Naam. Mwenyezi Mungu salama makosa, lakini mm. makosa ambayo yanahusiana na Mungu. Naam. Mungu atakusamea yani. Naam. Kwa hiyo lazima ufanye toba yani. Ndio. Kato na mambo yote tumewekewa mpaka pumzi ya mwisho inapotoka yani. Ndio unafanya toba yako yani. Naam. Baada ya hapo Mungu atakusamea yani. Na kuna masomo kumkosa wengine ambao umemkosea Mungu, ni kosa ambalo umekosea binadamu wenzako na Mungu anahusika ndani yani. Naam. Mfano mzulumu mcha watu yani. Ila kosa umefanya yani. Unafanya nini? Mfano nasema mfano mzulumu mcha umemzulumu mwenzako yani. Naam. Ili ni kosa mtu umefanya yani. Naam. Mungu asikusamea, atombe toba na Mungu asikusamea yani. Mpaka urudishe watu kwanza yani. Ndio, sijui mpaka ndio anaita toba. Toba ina maana. Toba ina maana. Kuna watu wao ndio wanaita toba. Toba jamii. Hiyo haya watu wanaelewa vibaya yani. Yeah, hiyo dhambi zote zinasameheka. Lakini mimi ndio utafanya toba. Kupitia ya toba yani, usikie. Ndio, maana kama umetubu. Kama ukitubia maana kama umefuata toba. Ni kama leo umesema umekuwa Marekani, utakuwa Marekani bila kufuata sheria za kuwa Marekani. Haiwezekani. Wewe ukitubia maana yako umefanya toba, umekwambia umefanya toba, atoba yako ni vipi na hivi ukaifanya, basi Mwenyezi Mungu anasamehe. Sababu kuna toba tu ndio tunaona wachoe kwenye toba hapo, uji toba inafanyika sisi ndio wekewe sasa wewe yani. Kuna toba ambayo unamfanya ambayo unamkosea Mwenyezi Mungu, hii ni toba yona Mwenyezi Mungu yani. Kuna toba ambayo umemkosea Mwenyezi Mungu na binadamu wenzako yani. Hiyo toba ina masharti yake vile vile yani. Kwanza umeombe msamaha ambao umemkosea yani. Au rudishie cha watu ulichukua yani. Ndio toba inakubaliwa yani. Lakini ukikenda hiyo kwa maana fanya toba kwa Mwenyezi Mungu, alafu mwenye mzulumu ambaye ni mzulumu wewe au amuombe msamaha, hiyo toba ikubaliwe yani.
hapo Mungu uzu kusama tofanya aji sasa hapo nukua ujafanya toba ee yaani ya kia mtoto uwe wapu vizuri yaani sasa mtoto uwe wapu vizuri yaani kusuri ala sema ina Allah wafu vizuri nubwa jamia watu wafanya wafanya sawa vutake tu Mungu wa chitana tatasema kwa tatasema makosa yote uwa wanaenda kinyuma na hiyo aya yaani hiyo aya yaani kusuri hivyo yaani hiyo aya na kusudia hivyo inazungumza iko wazi zaidi sana ee lakini wafanya kubwa yaani sikia basi sikia basi hii jamia ukichukua tafsiri ya masahaba na wote yani ni dhambi yote bila exception Mwenyezi Mungu anisamehe yoyote ile mizali wewe utasamehe utaomba msamaha umefanya toba Mungu anaipokea dhambi yoyote ile unaona sasa isipokuwa kama hujiti ukisema toba ni nini ndio unauliza toba ni nini ndio kiwezo kwa toba tu leo sasa hapo watu wenyewe vizuri yani usiona usiona mkeko ina na sababu ni bacha mimi na kitu aya ndio mwendo mmoja tunazungumza aya inakwambia dhambi yoyote ile Mwenyezi Mungu anasamehe yoyote ile Mungu anasamehe lakini sasa kama umeomba msamaha wewe ni mfano kidogo cha mtu unataka kuniambia kama hivi nije nichukue gari yako nifunde ponde alafu unasema bana sio nje siku nisamehe nisamehe alafu maneno hapo utakuwa unaomba msamaha vile unajirudisha gari ni mfano mdogo kiutu yani mimi na kiutu wa kawaida unaona naweza nikaje kondoni usiende bwana gari yako nimeiharibu lakini wallahi hivi sina gari na mimi sina pesa uweza kulipa sijui wala niko hapo unaona unanisamehe hivi ukinisamehe una khairi yako kunisamehe au kuto pesa kumsamehe unanisikia lakini sasa mfano sasa kwa hiyo toba kati ya mja na Mungu na kadha toba kati ya mtu na Mungu toba kati ya mtu na Mungu ina masharti haya matatu ya kwanza kwanza unajuta kile ulichokifanya. Pili, unakuwa na nia kwamba hutorudia tena. Tatu, unaomba msamaha. Sasa ikiwa ni haki ya mtu mwingine ameingilia, unaona bana? Kuna mtu mwingine sasa ilikuwa ni wewe na Mungu na kuna mtu hapa kati. Kwanza unarudisha haki ya huyo mtu. Hapo ndio tunachanganyikiwa hapo wale wa hiyo yani. Unarudisha kwa Mungu kama toka kwa Mungu lakini umesahau umechukua cha watu. Kwanza basi narudishia sasa. Kwanza unamlipa haki yake ikiwa ni kitu kurudishwa. Unaona? Ikiwa ni kitu kurudishwa, unafanya nini? Unamrudishia. Sasa kuna kitu kingine kama sasa kisha kurudishwa. Unaona bwana? Sasa kitu cha kurudishwa, unaomba na kuomba radhi. Sasa kikusamehe, alhamdulillah. Kama kukusamehe, alhamdulillah. Lakini wasome na kuomba msamaha na huyu mtu akukusamehe, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe. Unaona? Lakini kama huyu mtu haukwenda kumuomba msamaha, alafu kumuomba msamaha, toba yako bado imekosa sharti ya 4, lazima alikwamba na huyu tena kumuombe msamaha. Lakini wanachua ni hapo katika kitu ambacho akirudishi, unegawanyika vifungo viwili. Unaona bana? Na aghlabia watu wanaweza kusema jamhuri. Na hata Ibn Taymiyyah yumo kwamba ikiwa ni kitu ambacho akirudishi, na ukoma kwamba kinaweza kuleta shari kati yako na wewe na ule mtu, kuliko kufanya wema kikafanya nini ubaya zaidi. Basi unaweza kufanya toba na ukajutia na bila kumuomba na bila kwenda kumwambia hicho kifanya tu ukatumia mewa salamu alaykum kwa mwema kwake na kusema vizuri. Kama ulimsema vibaya unamsema vizuri, umeona ile fasta mbona ukimchambulia ukimtukania unakwenda kwa ile group, lakini bwana ule jamaa yangu bwana si mtu mzuri, sio mbaya, sio wewe bwana, sio sawa vile alikuwa nijitangaza kile chenye jeba, umeona. Unaweza kufanya hilo bila kwenda kumwambia kuweka uhasama na kuweka nini uadui. Lakini kio ni kitu cha kurudishwa, toba ikubaliwe mpaka kitu kifanye nini kurudishwe. Ndio hivyo, ndio vile iko. Hiyo ndio ni mlango mwingine wa toba na msamaha. Lakini hii aya Mwenyezi Mungu yani anakaribisha wote na mshirikina na nini na mshirikina, unafanya toba na Mungu Mwenyezi msamaha, Mungu anasamehe kwa dalil bidalil. Musa alayhi salam wakati yuko ameenda nani Cairo, yani kwa huko Firauni yani Masri, sipokuwa alipomwambia neno la Mungu sipokuwa kwa shirikina, walianguka chini wakaomba msamaha Mungu. Mungu anafanya aliwasamehe, na wale nokitiwa katika sifa nakwambia waliamini ni waaminifu. Then dhambi yoyote ile midhali wewe utatubia, umeendeza masharti, ikiwa ni haki ya mtu irudishe, kama inakiwa wewe ukirudisha unaweza kumwambia, kama unaona kuna kitu ambacho urudishi kinaleta uhasama utumie njia nzuri ya kuwa mwema kwa ule mtu na kutenda wema, inakubaliwa kabisa. Wallahu a'lam.
hapo umefahamika mahali, umefahamika vizuri, kwa sababu umeweka wazi sasa watu waelewe vizuri yani. Na ndio maana kama kwa sababu watu waelewe vizuri yani hapo. Jazakallahu khair. Amina. Naam, shukran. Shukran Sheikh Feni. Sheikh Karurero. Kuweka jambo hilo wazi bila shaka. Naam. Nafikiri swali ambalo liko nalo la mwisho hapa, ndugu yangu anasema kwamba asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba Sheikh unifafanulie vizuri faraidu salat na sunanu salat, yani vitu ambavyo ni wajibu na pia vingine ambavyo ni sunna kwenye swala. Samahani kwa kuuliza swala ambalo liko nje ya masuala ya tauhid. Ni swala lizuri lakini swala ni refu sana. Wani swali nataka mada kabisa. Haya, swala kwanza imegawanyika na vifungo vinne. Swala inagawanyika na vifungo vinne. Wako kifungu cha kwanza na kwa shurutu swala. Yaani masharti ya swala. Yaani hicho ni vitu ambavyo unapaswa kuvitekeleza kabla hujasali. Hiyo swala yako tunaweza kusali hivi vitu lazima kwanza vitekelezwe. Unaona viko vingi sana. Miongoni mwa hivyo kuna udhu, miongoni mwa hivyo kuna kuelekea kibla, miongoni mwa hivyo kuna kustiri uchi, miongoni mwa hivyo kuna kutovaa nguo zenye nani zenye kuoneana, miongoni mwa hivyo kuna vitu vingi sana. Na kwa vingine inaitwa arkan. Nikazungumza mbio mbio. Ya kwanza takbira fil ihram. Na wanachoona wanasema ya kwanza ni nia. Wengine wanakuambia nini? Wengine wanakuambia ni nia. Nia. Ya pili takbira fil ihram. Ya tatu sura fil Fatiha. Nne kusimama kwenye hiyo takbira fil ihram, huo msimamo. Tano kwenda rukuu. Sita kutoka rukuu na kunyooka. Nafyo ya kufuatia kwenda sijida. Alafu na kukaa kati ya sijida mbili. Kisha na tahiyatu ya mwisho. Izo ndiyo wanaisha arkanu swala. Nguzo za swala. Sasa kuna ingini wajibatu swala. Wajibatu swala ni nini? Ya kwanza. Takbiratul intiqal. Hizi takbirat tunasema Allahu Akbar kuhama kwenda kuhama unajiita takbiratul intiqal. Pili kuna kaulu sami'a Allahu liman hamid subhana rabbiyal azim mara moja, hiyo ni wajib. Tatu kusema sami'a Allahu liman hamida, yakufuatia kusema rabbana lakal hamd, yakufuatia kusema subhana rabbi al-a'la kwenye sijida, ya kufuatia rabbi ighfir li unapokaa, ya kufuatia nani atashahudi ya kwanza, atashahudi ya kwanza, na ya kufuatia hiyo ndio nani hiyo ndio wajibat na itma'nan, yani kwa itma'nani na itma'nani ni katika arkan salat. Nani arkani sala na wanini mpangilio kwa sequences in Kiingereza, na inyewe nini ni arkani sala, lakini wajibati ndiyo hizo. Sasa arkani sala ukiharibu rukunu sala utafanya nini? Rukunu sala, sala yako haiwezi kasihi mpaka hicho kitendo tena ukirudishe. Ikiwa ni rakaa ilikuwa imekosekana uitimize, kisha ndio ufanye sijda tisahau. Wajibati nazo kwamba kama ukiharibu swala haipokelewi, isipokuwa lazima ulete sijda tisahau. Ya mwisho ni sunan. Na sunan zimegawika mara mbili. Sunan iko na nini? Sunan fi'liya na sunan qawliya. Iko sunna za vitendo na sunna za kuzungumza. Lazima za kuzungumza. Ya kwanza kusema nani ina ya dua al-istiftah, ha ile nani subhanaka allahumma bihamdika
وتبارك اسمك تعالى جدك ولا إله غيرك. اللهم اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، ونقني من الخطايا كما نقى ثوب الأبرز من الدنس، واغسلني من الخطايا بالماء والثلج. يجيني دوا نجينا يكون نجينا الله في مركز الحمد لك سبحان الله بكرة أصيلة يكون نجينا وجهات وجه الذي فطر السماوات والأرض كلها. لكن الذي يكون most authentic most authentic الذي يكون أني صحيح أرجح لزميلي يا واقي. سبحانك اللهم سبحانك اللهم بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. ما يأتيلي يا اللهم باعد بيني وبين خطاياك رد المشرق والمخرج. ثم يأتيلي ني كنا هي يمكن تمكا من سورة بعد سورة الفاتحة هي من سنة. نسنة نجينة نكتما سبحان ربي سبحان ربي العظيم مراتاتو. مبقى كتما رمضة نواجب مراتاتو من سنة. نكتما كنا سبحان ربي وكتما سمعنا من حمدة ربنا ولك الحمد سورهم جزية ستة. ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومن ان يفكر من السماوات ومن الارض ومن ما بينهما ومن امن اي شيء شئت بعده حق ما قال العبد كلنا لك عبد لك ايون الذي كن ان ان سجن كن جيتا تركسون ابن داود. لا انجينا ني سنه نجينا ني كومبا دو نوزو كومبا دو كاتكا سجدا كاتكا سجدا ونومبا دو انا كاتكا تحياتي اميشو ونعمر دمت محمد صلى الله عليه وسلم وقال له تسمى لي الصلاة مفاك حزة استعيدة من أرض مفاك هون مداني مجدوبة في الكير مو معنى ونسمى اللهم اللهم نجني من رمى ربنا تنفذي نحظة في أحسى اللهم قنا عذاب النار وعذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال مو معنى ونفسك وجيكين قبل أقمال ذنيني فعلا تلو زرت نيني نسونا هي السنة الفعلية، يعني السنة الثانية قولية. فالسنة الفعلية من جد. كينوا ميكون ونكتم الله أكبر كينوا ميكون اللي فاتني. هي السنة. ما أنا. نزين تذكرت كنا زينون زينين دعوة ونشونا نتلافيانا كنا سديكو سنجش كيدولا سديكو نا نيني إذا زيكو رزق كوزيستم. لكن السنة لا مهم ولا فهم لذي. سنة وكيكوسيا كاتك سنة صلاة ياقينا بوكيليوا. ولا هو فني سيرة الصحة ولا هو لتك تاني. لكن كيوني واجب ولا هو فني سيرة الصحة. لكن كيوني أركان لازمة ولتنيني إذا إيش كتير ولا إيش كوسى إيش فكوا إيكي كيموجا إيكي كيموجا. نيجي كيموجا هو كنا كروف شجوات وين. تكبيرة الإحرام. تكبيرة الإحرام واتوين وات نكوسى وكانت نكوجا كواه الصلاة. وفانا كما ينام ونيكو يكو كنيروكو. نتو نكوجا الله أكبر عندك ركوع مجدك موج. أبو يصلى ياكو هاو يعني كباطلي ما أنا هو جنجي من يصلى لازم أقول تكبيرة الإحرام ملك الله أكبر ومكتوب إسمامه الله أكبر تكبيرة الإحرام الله أكبر سسا يقوم فاتا إمام كنا سوا تولد ونقول سياق أبو صلى وكياريب تكبيرة الإحرام ملك صلى يوتي كباطلي تكبيرة الإحرام وكياريب صلى إيكو باطلي كنا سوا هو جنجي من يصلى لكن في جنجي من يصلى لفو ككسيا إيو نوزا كفاني تشحيح وكفاني كلا كتان وكان ركا وثلاثة ركا ينجين أو مزيديشة ونفاني سيدة تساوي يعني إيو دي إنكوا نيني ني دي تكبير يعني دي إنني ركن إنيو كفانيا صلاة يتي نكوي مشاني تكبيرة الإحرام. شروط الصلاة شروط الصلاة وكيوا هاونا يتكوصول الفكر ونسيما الشرط هو ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده الوجود. Manake sharti inakuwa ni kitu ambacho kikikosekana basi na swala haiko. Yaani akikutimiza na swala haiko yote kabisa. Manake ukikumbuka pia swala inabidi kwanza utekeleze sharti kisha ndio uje. Allahu a'la wa a'lam. Amsha, shukran. Nashukuru. Sorry ambalo nilikuwa nimesahau na ndio ni la mwisho. لا حول ولا قوه الا بالله معانا كتابنا انا صلاه العصر فاند وقت مشى ريبا كدوغو اه اصل ينيوي ندوق يتو نسمع السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جي يفا كولا نياما ambayo imechinjwa kwa ajili ya sadaka ya mwenye ameamrishwa
mwenye nayo na kahin kunako mambo ya ushirikina nikila tapata dhambi? Naam, kila utapata dhambi. Kwa Mwenyezi Mungu kwanza anasema katika nani sura al-Baqara, inama harama alaykum al-maytata wad-dama wa lahma al-khinzir wama uhilla bi wama uhilla bi ghayri Allah. Mwenyezi Mungu amekuharamishieni kula maiti, mzoga, wad-dama na damu, wa lahma al-khinzir na nyama ya nguruwe, wama uhilla bihi li ghayri Allah, na kila chote kitakachochinjwa kwa ajili kinyume na Mwenyezi Mungu. Yaani umetoa sadaka. Yaani hiyo kile kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili kwa majina mtu anaomba majina, kama jina ameenda kwa nani kwa Sheikh, Sheikh anamwambia subiri. Nani ana ruhani wake? Ruhani akamwambia ndio bwana. Tuchinje subiri nini mweupe. Akachinjwa hiyo nyama usiye na ukila ujue kama umekula kitu ambacho kimechinjwa kwa ajili ya kitu kingine kinyume na Mwenyezi Mungu. Hiyo nyama kuila ni haramu. Hiyo kuila hiyo nyama nini? Ni haramu. Umeona? Sasa na ndio maana mfano wengi wanakuambia na tatizo la kutofautisha je, kitu kimechinjwa ndani ya kutambikia ni nini? Watu wanafikiri paka uende kwenye sanamu ndio uchinjie, ziko ni kwa jango mbe na jango mbe. Hata kama imechinjwa kwa sababu kama ilivyo kutibu, anakuambia sijui wameleta sijui jogoo mwekundu, sijui na kondoo meupe, sijui achinjwe hivi, wanaweza wanamchinja tu, unakula ile nyama, ile nyama unakula ni haramu kwa sababu hii nyama imechinjwa sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya mashetani mizimu hiyo, kwa ajili ya majini, hiyo ni haramu. والله اعلى واعلم. شكرا. نفكري مولزاجا ملفهامو هيلو ان شاء الله تنجيشي تو هفا كما كنا مسالي منجيني ما لاني سكوازي يلي تو سالي ان شاء الله صلاة العصر. انا سيما شكرا انا مفهامو هيلو. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انا نسالك الجنه ونعوذ بك من النار. اللهم هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم احسن نياتنا واحسن اللهم احسن نياتنا واحسن ايماننا. اللهم احسن ختامنا. اللهم رب العالمين توفنا مسلما واحشرنا مسلما واحشرنا بالصالحين. اللهم لا تجعلنا علينا قادر. اللهم اغفر لنا فانت بنا غفور رحيم. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل. وصلي اللهم آمين.